Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Kwa majina yangu mimi naitwa Mary Mafunda, ni mwalimu katika chuo hiki cha Victoria Bible College. Mimi ni mwalimu wa taaluma. Tunamshukuru Mungu sana, leo imefikia tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2022. Tuko kwenye harakati za maandalizi ya mahafali ambayo kwa chuo hiki ni mahafali ya 20 toka chuo kilipoanza, ambayo mahafali tunategemea kuifanya kesho siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022. Wapo wanachuo kama 66 ambayo tunategemea kuwahitimisha kwa mgawanyo huu. Wanafunzi 18 wao wanahusika na huduma ya mtoto na walimu wa chekechea au ni walimu wa cheti wanasoma mwaka mmoja, lakini wanafunzi wengine wao ni walimu wanaojifunza huduma ya uchungaji, wanajifunza kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo tukijumulisha idadi ya 78 pamoja na 18 tunapata 66. Na tunategemea kuwa na ugeni mkubwa kwa ajili ya tukio la siku ya kesho. Askofu wetu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, Dr. Barnabas Mtukabari, ndiyo atakuwa mgeni rasmi akiandamana na wageni wengine wengi kwa ajili ya tukio hilo, kwa sababu hatutakuwa tuna tukio la mahafali, pia tutakuwa na tukio lingine kwa ajili ya kuzindua majengo yetu mapya ambayo yameongezeka ndani ya chuo chetu, jambo ambalo tunamshukuru sana. Kutakuwa na uzinduzi wa bweni la wanafunzi, kutakuwa na uzinduzi wa madarasa mawili ambayo yamejengwa, lakini pia kutakuwa na uzinduzi wa maktaba yetu ya chuo chetu. Hayo yote yatafanyika siku ya kesho. Kwa sambamba na hilo, kwa siku hiyo hiyo ya kesho, pamoja na kuhitimisha, pamoja na kuzindua, naomba pia mimi kama mojawapo wa walimu wa chuo hiki nitoe mwaliko kwa Watanzania ambao wanavutiwa na kuja kusoma katika chuo chetu cha Lake Victoria Bible College ambacho kiko hapa Mwanza, nchi jirani. Tunawakaribisha hapa, tunatoa masomo ya haya chekechea astashahada kwa mwaka mmoja, pamoja na huduma, kwa maana huduma ya kanisani, lakini pia utaweza kufundisha chekechea nyingine yoyote. Lakini pia tuna hiyo diploma kwa wale ambao wanawito wa kumtumikia Mungu kwa huduma mchungaji, wanakaribishwa kwa muda wa miaka 3. Lakini pia tunatoa masomo mengine kwa jioni, kwa maana ya first time au muda mfupi ambayo ni ya shahada yenyewe. Mtu anaruhusiwa kujiunga mahali hapa na akapangiwa muda na walimu mwenye kujifunza kwa ajili ya masomo mengine. Naomba watu wote wanaosikiliza na kuniangalia, ninawakaribisha kwa kizuri kizuri, kwa maeneo mazuri, kwa karibu na ziwa. Kwa hiyo tunafurahia upepo ambao tunaupata kutoka ziwani, kutoka hapa tulipo mpaka ziwani kama kilomita 2 au kilomita 2.5. Kwa hiyo ni sehemu nzuri inayovutia na majengo ni mazuri na kila kitu ni kizuri. Nihitimishe kwa kuwakaribisha, karibuni sana. Naam, baada ya kusikia hayo machache kutoka kwa mwalimu wa taaluma wa chuo hiki cha Lake Victoria Bible College, unalolitazama hili ni bango ambalo linaonyesha mahafali ya 20 ambayo inakwenda kufanyika siku ya kesho, na hapa ndipo palipo na hili lango la kuingilia kwenye hiki chuo cha Lake Victoria Bible College. Na kama unavyoangalia pia ukiingia huku ndani, na mambo yanaonyesha wazi kabisa kwamba yameiva na maandalizi hapa yanaendelea. Kama unavyotazama, hawa ni baadhi ya wafanyabiashara wajasiriamali ambao wanauza zawadi mbalimbali kwa ajili ya watahiniwa siku hiyo ya kesho. Kama unavyotazama, kama kawaida, Jibu la Maisha tunavyoendelea kukupasha, huku ni ndani kabisa, na hapa unapotazama ni mahali ambapo mahema yamewekwa na hii shughuli ya mahafali inakwenda kufanyika siku hii ya kesho. Eneo hili lipo kwenye maandalizi, na kama unavyotazama watu hapo kwenye maandalizi mbalimbali hapa, na shughuli za upambaji na kuandaa mazingira zinaendelea.
na hapo kesho basi mahafali inakwenda kufanyika. Lakini pia kama mkuu wa chuo alivyozungumza, mtaaluma wa chuo kumradhi, alivyozungumza kwamba hili iki chuo kipo karibu kabisa na Ziwa Victoria. Kwa mbali kule unapotazama basi ni Ziwa Victoria ambalo lipo mkabara kabisa na chuo hiki cha Lake Victoria Bible College. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli na maandalizi yanaendelea. Unalolitazama hili ni jengo la maktaba. Jengo jipya la kisasa kabisa katika hiki chuo cha Lake Victoria Bible College ambalo pia linakwenda kuzinduliwa siku ya kesho. Ni jengo zuri na la kisasa kama unavyoliona. Hili pia ni miongoni mwa madarasa ya kisasa ambayo pia yamejengwa hivi karibuni, na siku ya kesho pia Daktari Barnabas Mtoka Mbali atalizindua pia. Naam, kwa hiyo siku ya kesho kutakuwa na mambo mazuri kweli kweli. Na hili gorofa ambalo unaliona mbele yako ni kwamba hizi ni hosteli za wanafunzi na za kisasa kabisa ambazo zimejengwa, na ni miongoni mwa majengo ambayo pia yanakwenda kuzinduliwa kwa siku ya kesho. Moja ya jengo bora, zuri na la kisasa kweli kweli ambalo limeweza kujengwa kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Na mtazamaji wa Jibu News TV, hayo ndivyo ulivyotazama kwa uchache, ni miongoni mwa maandalizi lakini pia baadhi ya mambo ambayo yatakwenda kufanyika siku ya kesho tarehe 5 Novemba 2022 katika mahafali ya 20 ya chuo hiki cha Lake Victoria Bible College. Kwa hiyo siku ya kesho tutakufahamisha mengi zaidi. Cha muhimu tu ni wewe kuendelea kufuatilia Jibu News TV, lakini pia usisahau kusoma gazeti lako pendwa la Jibu la Maisha. Kutoka hapa Mwanza utakuwa nami Gerson Sanga. Shukrani.